aman mais oni moni pangue hat au se bahati la zimundo skwaleu au kan bahati ka au skwaleu yemtsese yudinge mtsese on au kaya leo kam nako swahe mayo nani ngani nopsi leo le paisa mzee wapo mjomba hat baba wasa le grand notable ali ali mohammed nu ujula ile zina la baba hamza ikaome ngoni muona ngoni yani ndezitswa za mji wa Jibwa ikao siku leo ngoni bahati ili rije rimsu ali wa malari mjunda wakunu leda holimu shara hana jani sema hadisi hatu ngari mtafadhaliyo ya mlaulieni ya mbushirieni wakati la ya jionese ya mbu hindini wakati la ngerendele na upagu hatu karibu mtafadhali mzee watu ali ali muhammed nu مرحبا السلام بارك الله فيك وطلوا هم هدانينهم بشو مرحبا او كايا زينو كوزين تسيبو تجياني فاني ما ترتيبو إلي نيواني وانا ما وانزاني وانو وانو كولي نامي نيواني سي زي تامو نزي شيدا نامي زي فراح باكا زي تنشاش إلي نيواني سي زنبوه هيك كبر ينشيو غير ينشيو رو الحمد لله رب العالمين بل شو عن ما غبو بيبو غوفما يدين عن يبين هاي هداني هداني غم ما بيونو كيا ونام وانزل مامو نمتلو سميريا بامي مي مي ماشي لكان على هامي غم تابيو شان غم سميريا Je vais vous montrer comment vous pouvez vous Luwalo Pari, Luwalo Marseille, Luwalo Larino, Luwalo Maore. Wanguwao, si wakutajia hata, haina namna yote pia. Ebe ndevangu, si jiriwa hakusu kwa lewo humu, wana mrenda hati, ili rifereshiana, ili mwone enamna ikawo, ndo ehawa ya Dubai makati ya mene ilio, Wala, ningenga mkazo yako, na mkoshe leo ni mara hapa mjezi kuna nketikima jema, hami onzipia kwa mwezi siwa hizo, ali rambibia ne kweli, rimone sani kweli tikemba nga rimambia honi nrako, hili, hili hakuna mapato tala, laye usiwa sani utini kuri niyo. Wala, na mkazo yako. Na mzee wake, mchoba wake, aliyani Mohammed Nu, mjiwesha simshi baba Hamza, ngasi harumwa juba talilu, Shale juba linu karitujua linu juba hirini karitujua enangana haja. Rekanza urambie le juba linu elopo hirini eli jana mnaje atalaka asuna manumanu kwezi. Ngamwashu marhaba haku asibaku yokaya ebahati ebakatiyamu kwa unji wa hayo nge teso kwa asaya wa asange ndo niko ni nao. Ibe ngele Mimi upande wangu upande wa hili jumba dini Mwenyezi Mungu hali nadi asibabu aliwaona serikali wa kumwa kwa mchini wajawara mbia mkangwa mzo kufanya sanduku bango una masanduku kume na mane e makati yangu banunga sija mengu mwena libani wa kutajia libani ndela handani waka wake sanduku Akaba juu kaya heli za rumozi liyo Watoka aina namna yonzi pia Shadi bani kwa unamtango Uhabu mwengazija Ewe ngemangu Wajawaraba ukaya kwa masanduku Kume na mane ila handani ila hatu Ewe ngeyabu Nga imambia uli bwani bwani Nga mzonfanya haina tartibu Na inazonfanya zonzi pia Nga lafumo ili sanduku ilo lipaila Alimuradi mwajaidia Hamande hili msitu wawo Rija unu, runjila kwa baba hatu, nalu watanza hatu, aliwambia za mwezo zote pia, haina mungu hazikoshe la mara baba, na rikubaliana zote pia. Ebege, baada rakubaliana, rinja mwenzi yani, eruonesa nyumba,
kada wa kada waramba kam sisi sikan benzen kesina mba ya kusina mungu garanzo bengwe mna mba mtiti shaya yake wa hatu wa siji pas nizori kubaliana wa mjika amini liwapana liwambia wa uro wa titi nizori kubaliana ena rijuseri wae nyesi mwa jengia shandu kuo samahani manunja joshinane shireidati zaule datilofu vena kuo alimuradiri kubaliana rijuseri mba iyo riwaya alimuradiri dede hata wala mitango wala wana wazali wana mitango wala wajusa magalia wala wapuwawe alimuradiri hata mnyezi mba kusulia rijimize mba inu ima katiamu wanangwa tumu onesane mba uwagika ungo yuridio alimuradiri kaza na hata aliwaswili daraja yukaya abahanga nitaorangi gonhamu ebenge na mjuwa ze tangu neze shida si wababano wanzaze wa kumjini na salam alikawe hata ritomu na nafasi mwana eti mrifanya rijali za mpango haina mrufanyo hazi ya serikali kumjini wako wako riwatanganya mazima ema katerulo na uya nyeze mkutu wa bariki wajabamu uriwambie uzirorilomu wakawu wa babamu wazaze wakulu sima wakulu emitanga wakulu ema haina zofani shababa hainu mabaki letu yobu imana matura pao wana atu nyeze mwaje ni ema kadre wa mjini wafanyeza wa ema katiamu wagoha wende wahulu rangi kiyo ndio resara jabaha aritabo yenyunda ebenge ya abuwe bahandu wa baharesa liliyo wala wantu waruni rika ufikiru kaya isirikani kwa ruka ufisaidia neza na sabu kumundani shema kati ilo na uya umpima kwa ulujo mungu niwe kazi zwa dati na zose zemi bezo zitamilwa nyezi kwa jendeye hatu iko kathimite premie kwa mwema sabu kwa uyo kumena mani ba wajaku mjusi wajaku wa wono no wa wanoshe na marahari ebeke ya kukwisi hema katerulo na uya rekufikili ukaneta kanandani ngarijoka usaidilono wana nyasi wanzani watu wana hatu rekufikili ukangarijoka ngarijoka usaidilono sharijani mriha kaya reziri, rezela tamu, rezemashini, wajibu hariri rizitza etena wajawo. Ebeke batu, imakatianu kabuwa wajitolea, imakatianu kabuwa regala tamu, kabuwa rengelilamu. Wanamu, ebeke emananchi wongo wana wanu izeno wanandazo kwa nipara, rijenifanyesi mnimone zeni, wongpima wakwa njiria, haringa uzona shini mbili mkuu iyonde mbengu mkuu ya kabla vimu i hamande leni mmastara huli siju wako zana shini zozo mbili kasanzi wako izo ndesa kabla vimu zi zipati hii ze ugodo mkuima wawe unra kwa dagonimu mkoswadewa mkowala ere kwa kundiyo na harada hakika hakike ya mashini hizo ziwasule daraja hiyo haa mtuo noka ya mwe daraja hiyo haa zemboka sinyamu ngele bangu tika panzani mutajie ni mwoshele ni matahabu wana mwoneso wana nyani hazi kaulo ya faishi wana wanuhangu bangu nga mwoshele ni matahabu nyezi mwa jaibie ikezo hamisa nyezi mwa zetimiza akhiri kakwa inshallah kasina swala la kadhalu sisi ukaya ngari wao ukaya mziwatu kutsina starabu wa shizungu sukweli shanga wa starabu kwa ukaya anga unajitahidi na mimi nitatufu na ulono da ulono faide ndini ijoka hundi ya harumale jumbalinu ya ukaya nibuwe sangu nibuwe kunujini nibali faide ndini swafi na mziwatu Zafaida amfitiri hamara mhura mtiti nguzijuo ama izo wa juwa wa swafi nwa wa staram shasisi wa saya nchokari
dibaliko sanuku rambo kayoni utama pesa rujwa kenda tarama pesa kwesho hawo ebenge sisi nga kuona ukaya yemfaida gani jokona na mfaida ku asibaku yokaya bahayinu njambaba edi ha hawo mbaba bilani yenera sana disiwi kuume ha kusana disiwi sitani kuume tun shako mpaka nrode nseza kumoroni wanhamu ebenge bangu ye hama dokwana ya wanti pia sana kukoso kwa zifanyamu wewe hasira disiwi na mpaka nrode nseza kumoroni halafunu mwamana iso haze mkinia na diya wabaha hata imakoko ya ngulo na mnambate aba hayinu ujoteke koloni yate na bangu ya wabaha ya ngulo na mjuku na mwana ulo konte ya mwena zira lima jana maina jaku kumetuma uya haa ya wabaha ujotua sibishe bangu na ya jebangu ya jea jea ya mwena zira lichangu ya mwena liwa kwezi mzi watu kaya efelisi parania au kaya mbigo yodota mani kuni mwadao kana sumitazi finance kwa jaziri au ya lalipo na mina suala na kata ni setena upande wa suyana ukaya haruma majumba jayani ekanga ulo yuka nilalisha wanu ukaya ngaranzo wanu wangani nge mtimu mbulo ya jimbali eshe sabuizo kwa milafi eka wa milafi kwa mbao wa timu kwa tiko pari hali hadibali sangu sijabangu uwanu wakandambani wakini mbalinu wanika nganzo wa kumajana marabu na mego miranda shamyazi mgu hajaidia rifanyi hazi ya lazimu rizunguli hata rimakuma umu wa kumajana mani ima kapirulo nao ya batimu wananyasi walotayari kwa wakumajana mani wanao wangwe walotayari kwa mimi nga msoolinda nambiwa ukaya usiku fulani genda vimoni nivehema pesa yao shakwa mwawose wanikatuwa maukaya mwawotiyari ya utowema pesa wanguma jana mani na unaparisi na wana ushona adikiwa sinikiwa nsehanu majana maramu na mengumiranda wana kwezi jubajali nilabosa nungu kwezi mziwa hatu amani hali mziwa wawo yabano lukaya ekaye wano omuhimu esirikali walikuwa zela kile basi ani omuhimu walikuwa zela kile emana uweleza wanuka wani solutions mashallah kuna umuro bifala manenda wazao takriban kejasu ili mezinitsa mdogo nenyu baise isa chao motoragi moto mweja utemeble yani nilitakalandani hata zimashi mwenu mzitsa yabu karele wawo kaya umuhimu wawo wawo abungari aminyo kani jumba lila iba so umuhimu walipa wala kige ili uwa nwazo tuko mwishi hao wa hao au wa hatu mpande hama na uwo ya katana ujia amjwa manara hauka hama na hili mwazama mimi mstaarabu shawa heze mvune jeti hadi rijimize mimba rukune mbainu ritebo hai shai tekniki ya tekniki ilo kuhari yago yu ya hema kadre walodi wanilewo wangu wakula dhima baka inu waje waje wabunge ya tretima ya ladhimu wangu watuwe shivanu ewa kuhindi ewa na wadibani wadushi na mana alhamdulillah kako nazibuwaza baba na mdo shukuria ni mdo kule nangu wa do karibu bansi na mbaha zinakaifa ya manu na ruhane na mjiwa bani nende na ringa mraja nifanyine iyo shukura mkuu wangu hauka sami ringa utakaro wana uhumu mjini mnyezi mkuhani nikesho baha ngaritawo rangi mwana mwana mjini ngariti yao manje mwana mwana mjini leutio mwishio ipenge ya wetu ama yangu kiyo nje makamu wa benze na amu watoka uweshi wafanye azibamu mtu aminuka wangu wakonze wangu kamila toma jamu kamu wana wangu mwana majabara kwa wangu nusu wangu wawasita liwa majabara wa renge wa roba
شمسو جوكا وانا جوكا وكينا ابيك يا بابا رونغو حمدا يزو زو جمعه يزو تسيسا عمو ها يزو يزو تسيسا عمو يزو زاكي enam kumstara kulo kumjini abaha yinu miamju itemi la mwyako nregela kile nyinde mchu wawezenzi ya zitoka ubunga wote marhaba menji awo reshendi velewa tatirongo zwa relewa suala la miso noti la miso nasi shana umpango tikanzaro zise le jubalimu warumo mchu wa jubali na muafikia na yinu wa mungu wahamade zensi wazifungua Wamanga wa yenu hashimanga diaspora ano wamanga mwelewa na nina we fikra hii waidili alhamdulillah ngashukuria manare kubaliana aliwaambia mwezi mwanja ibia alikubaliana sana mwezi romano kubaliana na chumbadini mwezi mkuto jaidia alikonda nene faile asonti pia rasirao alikubaliana ukangafanya kazi mwezi mwanja Uangalizi wa tukufu zaidi ya kitu na nyumba ya mke za kifo kairi kwezi mzee wa hati aliani Muhammad Nuhu Grano Tama kao mwambia niko sikuwa leo nuka mwambia unuka eza tunane ziru wambia nane maranda zwa tumizeza hao tamati nungu enzamani haukaya ngarimu nao amane hila mondiani utaalila mwafayomba manu wani heze jitahini na yoyiti mwikao ugele ustaarabu wa shizumu shange le jitahini nane zavu Rijo Hansa de Kalima wajuambia owa nwarangali yao Ruwalo mangaro walo kumore ujuanza wabie uwa swede au uwa na yano mwenye kwezi Lesuala lahangu loja wangu hauka uwa logo nze uwa logumu ze mkosa kiso sawa Wano hangu ebe keso na johan mutajia emiyo ne temema yote ya ndani Nyezi mwaja ibiye Mnyezi mkwe wenje zize imani Kaungwe walo niyo Uwangu walo honte Nanu walo kumu Mnyezi mkwe jendere kena momtiba Ili Ehazire fanya inu Iune faida Madzima nao Uwalo ble uwalo karibu Rehune faida shako kwa kutanda Kwanza mnyezi mkwe Mnyezi mkwe wato misemi ya nimema Na kwa mbili ya na kweli mezo lezake Wala Na kalima ya miso na ramila na kweli bezo ni zate Maraba wangalizi watu kufungari mbushiri yao ni njunjema la khayi Na nyimu kama tzima ni romana wa elisa mbukula mali la nibwani Kawa ungaro mba mnyezi mbike yode yaki Lejumbali wa nibwani hazirongo wano Lejumbali wa hale nibwani Shale sanduku lilu la he eko mwa Na besho wangu waliyo harumwe minyo mwajujua wajua Wahetzi zi mkibaza hivani Ya woo mkawati mawezwamana wa hili jumba la mali hili Wede sile zehazi zaki hamani hili hama Zemvu ani tekniki yungulini machapa kalamu Wajushile wazijue ngarjo whatsapp Jue zi habari zilo mwani wani Shari kawati mwana mze wa hatu Aliyani Muhammad Nu Grano Tablo Ika umengoni mwezi swa za mwishwa nibwani haka uronesa za vwamana nani zwe makatiano harumwani jumbalinu haonesa haunu mka batimana teknisye kasimu milanawa muhasan batimana atman paun batinokuwa za Ali Muhammad Jeha Alpa batimana mi mbaba bora gare mbushiri yao ni wakati mwema nana jujema usukwa satana insha Allah Nimliyo vonze mtu mau